nilikuwa nimesikia hii habari yenu ya vijana kwamba mumejioga na yesu wenyewe na nikafurahi sana kwamba ni nyinyi wenyewe mulikaa chini vijana peke yake mulikaa chini mukasema afadhali tufanye ile kitu ile inawakutanisha ile inawachangamsha na ile inawapatia nguvu ndio diposa nyinyi wenyewe niliambiwa kwamba mulijikakamua kila team ikatoa 1000 Na niko na furaha kwamba nimesikia wale viongozi wengine walitoa soda kwa kwa so, mimi vile mnajuanga napenda sana maneno ya vijana tusikie vijana bado mko tuko haya tusikize sababu ya mimi kuja kuchelewa hapa ni kwa sababu nilikuwa huko kwa dara yetu Commissioner mwenye tunafanya kazi naye kwa assembly Maka Hamisi ambaye Mwenyezi Mungu alimuita jana usiku. Pole. Na nikaenda huko. Pole. Natoka bondeni. Pole. Na kwa heshima yake nataka tunyamaze tu dakika moja. Pole kabisa, pole, pole. Pole. Nyamaza. Asanteni sana. Makofi. Hiyo ni heshima ya Maka Hamisi. Kwa hivyo nilichelewa nilikuwa nimetoka huku kwao kusema pole na nikaambiwa kwamba mnamaliza mechi nikaomba ruhusa nikuje tu hapa na bado nitarudi huko kwake kwa sababu watu wako huko. Sawa. Nikikimbiza tu nasema moja mbili kwamba vijana nyinyi ndio nguzo tunawategemea kwa inji yetu aswa hii Baringo yetu. Vijana mmejaribu kutoka juzi jana na leo na bingwa leo ni kinani? Baringo Youth. Baringo Youth. Yes. Baringo Youth. Hoi. Hoi. Kijana mko vipi Baringo Youth? Hoi. Sana. Big number 2. Baringo Youth. Kinani? Kabarnet. Pass. What do you buy? What do you buy? Mmejaribu, si ndio? What do you buy? Kofi kwa Kabarnet. Hoi. Alafu number 3. Kinani? Wote walijaribu. Mheshimiwa, so, kwa sababu ya muda, hawa watu wote ni wetu. Tumeweza kwamba nawashukuru vijana mmechezea hapa hii kiwanja. Na nimesikia malalamishi wenu kupitia vile mmesema kupitia chama na kupitia kwa wale officials mmeongea. Na mmelia sana kwa sababu ya hii uwanja wa mchezo. Yes. Kusema kweli, muongee kabisa. Hii stadium ya Kabarnet hakuna sababu kwamba tunachezea mpira yenye iko namna hii kwa hii karne. Kweli. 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 Na mnajua vile tunafanya kazi. Mimi nikiwa speaker, mimi ni speaker wa Baringo County Assembly. Bravo! Na County Assembly, kazi ya County Assembly ni kufanya oversight legislation na representation. Yes. Kabisa. Sisi hatufanye execution. Sisi tunaangalia, tunawatetea. Tunaona. Tunawatetea. Na unaona. Na tunaangalia na tukiona kama kitu ni mbaya. Sawa. Tunasema oya. Hiyo kitu inatakikana kutengenezwa. Yes. Kwa hivyo nimesikia mlalamizi wenu. Nimesikia vile mnalia na hata mimi nimeona hiyo watu wasisonge bwana. Hiyo jamaa yake tena kweli haifai kukaa vile inakaa. Yes. Kwa hivyo mimi nitaenda huko juu. Nisema order, order. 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 Nitakuhakikisha kwamba hii stadium inakuwa stadium ya kimataifa. Sawa. Kabisa. Tukupongeza. Kabisa. Now. Kwa sababu giza limefika. Eh. Nataka tu ni wapongeze na niwaambie vijana afadhali mjishukulishe na hii maneno ya mchezo mnajenga misuli
na mnaachana na hizi zingine, hizi miadarati na hizo zingine. Sawa. So, yeah, kwa sababu lakini ni chakula yetu. Wachana na hiyo mambo mengine, wachana na madawa, wachana na dawa dawa kanu. Fresh. Mchezo. Na mimi niko na nyinyi. Sawa. Kabisa. Leo nimesikia kwamba mko hapa na nimesema kwa njia yangu tu ya kibinafsi. Yes. Njia yangu tu ya kibinafsi. Yes. Na kabla sijaenda hapo, nimesema nimetoka huko kwa Maka na watu wawili wamenituma na salamu. Yes. MCS walikuwa huko wakiongozwa na MCA wa Kabarnet. Anaitwa Mheshimiwa Ernest Kibet. Sawa. Vijana. Haina shida. Tunasibokea, tunasibokea. Tuko County Assembly. Tunasibokea. Alikuwa pia kule akasema niwasalimie vijana. Tunakubali. Tunakubali yote. Na pamoja na wale MCS wengine na members of staff ya Baringo County Assembly. Sasa mimi tu unajua ukienda mahali hata kama uko na zawadi si unapeleka. Inakubalika. So mimi ninapongeza kwa sababu hii ni mchezo ya mpira. Nimewaletea mipira. Ukweli. Kweli. Vijana. Mimi niko hapa mali. Ni mpira tisa. Sawa, pongezi. Mpira tisa. Hili mpira yao. Nataka kama kuna captain hapa, akuja achukue. Unakuja tu na mpira tisa. Kabarnet, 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 kabarnet,